Tuanze na wanahabari wetu ambapo naarifuwa kwamba hatima ya usajili upya wa Wakenya itajulikana leo wakati mahakama ya juu itakapoamua kesi inayotaka zoezi hilo kuahirishwa kufuatia malalamishi mbalimbali na mashirika ya kijamii. Uamuzi huo unatolewa kabla ya uzinduzi rasmi wa kitaifa hapo kesho. Moja kwa moja basi tuungane na Zuya Walter, mwanahabari wetu yuko mahakamani. Nafikiri ni mengi yanayotarajiwa kutokana na uamuzi huu, lakini kwa mtazamo wako unaona kwamba uamuzi huu unaegemea upande gani kizingatiwa kwamba kesho zoezi hili linatakiwa kuanzishwa rasmi? Na Nindrotes kuwa na kusema majaji hao ambao wanasikiza kesi hiyo wataweza kuamua kivipi, manake kesi hii iko mikononi mwao, kwa hivyo tuwaachie hao wafanye kazi hiyo. Lakini kuingia kwa ndani kiasi ni kwamba katika kesi hii ni kesi ambayo imeweza kuwasilishwa na makundi mawili yanayotetea haki za binadamu pamoja na Nubian Forum Community, ambao wanasema kwamba ikiwa zoezi hili la huduma namba litaweza kuendelea, basi haki zao za kimsingi zitaweza kukiukwa. Vile vile wanaweza kusema kwamba hawakuweza kuhusishwa wakati serikali ilikuwa inataka kuanzisha zoezi hili, wakisema kwamba kuna mambo fulani ambayo ya kindani ama right to privacy zitakuwa pia wanaweza kukiukwa. Upande wa serikali nao kupitia wakili wao wameweza kusema kwamba hakuna haki zozote za kimsingi ambazo zitaweza kukiukwa, manake wameweza kuweka ile system yao vizuri. Hivyo hivyo wakili aliweza kuambia majaji hao watatu wakiongozwa na jaji Weldon Korir pamoja na Pauline Nyamoya na Mumbi Ngugi kwamba mabilioni ya pesa yameweza kutumika kuweza kuanzisha mfumo huo mpya. Hivyo basi ikiwa mahakama itaweza kusimamisha mfumo huo ama zoezi hilo, pesa nyingi zitaweza kupoteza na bila shaka ni mwananchi ambaye ataweza kuumia, manake zitaweza lazima pesa hizo ziweze kurudishwa. Kwa hivyo mwendo wa saa 10 majaji hao watatu watakuwa wakitoa uamuzi wao ikiwa kesi wa zoezi hilo litaweza kuahirishwa kusimamishwa ama tutaweza kuendelea hapo kesho, ikizingatiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta tunatarajia aweze kuzindua zoezi hili katika kaunti ya Machakos hapo kesho. Na tunaweza kuambiwa kwamba maafisa ambao wameweza kuandikwa kufanya zoezi hili hapa mjini Nairobi County waliweza kufundishwa kuanzia wiki jana na tayari leo watakuwa wanakula kiapo kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo ni uamuzi ambao bila shaka unangojwa kwa hamu na gamu, na bila shaka tuko hapa tutakita kambi ili tuweze kuwaelezea watazamaji wetu.